Vicar General and the clergy who are here, Senator of Kirinyaga and all the other senators present, local Member of Parliament, Mheshimiwa GK and other Members of Parliament, Speaker, my Deputy Governor, all members of the County Assembly, and all protocols observed. Na Cristiano othe ngai ni mwega. Tugeithanie na njara ngai ni mwega. Na ende ciothe. Mimi nianze kwanza kushukuru kanisa ya Catholic kwa sababu leo tumekuja hapa kusherekea miaka 100 kutoka hii kanisa ianzishwe. Na mimi kawaida yangu, nadhani hata watu wa Kirinyaga wanajua, mimi sijawahi fanya siasa yangu kwa kanisa. Mimi nangojea watu huko nje, tutafanya siasa huko nje. Leo mimi nataka kuwashukuru sana kama governor wa Kirinyaga, kanisa ya Catholic, kwa sababu mumeshirikiana na serikali ya county na serikali kuu kupeana huduma kwa watu wa Kirinyaga.